tu wa mama wana misomi. Jue vile mtakaa na watoto, hasa watoto wasichana. Kwa sababu mara nyingi mnasikianga ya kwamba hii upande wetu, watoto wanapofunga wengi hawarudi shuleni. Unapata ya kwamba wako wajawazito. Wavulana wamepotelea katika banki. Kwa hivyo kama wamama, mnapokuja na misomi, ukitoka hapa angalia watoto wako aje. Tusipotee tu watu kwa sababu tuko katika kikundi cha namisomi, tusahau familia zetu. Tunakungana pamoja kwa sababu ya kusaidia hizi familia. Na pia wamama ninawahimiza, mnapokuwa katika vikundi, tunafanyanga double banking. So ukikopa hapo ujiandae mtoto arudi shule. Usichukue pesa, unaenda kusichukua, unaenda kununua nguo na unajua kwamba wakati inafika wa mtoto kurudi shule, wewe hauna pesa na ulinunua nini? Nguo. Na nguo haitasaidia. Sasa tuungane pamoja, tunapochukua hizi pesa zitusaidie. Na mjaribu pia unakuwako na kakuku. Unakuwako na kakondo. Kwa sababu ukishindwa kabisa utauza hii kuku saizi. Na si mtoto ataendea shule. Kwa hivyo kama wamama wana misomi, tukua mfano mwema. Tumefurahia jinsi mmefanya mambo haya. Na ninajua kwamba kama mtu hangekuwa kwa kikundi, hakika mambo haya hayangewezekana. Kama mtu angekuwa kwa kikundi, hangeweza kupata mabati. Kama ungekuwa kwa kikundi, haungeweza kununua kondo kama uko peke yako. Lakini ukiwa kwa kikundi, ninashukuru nimeona ya kwamba mmeungana kwa pamoja. Hata yule mama ambaye halikuwa hanalala chini leo, atalala kwa mattress. Kwa hivyo nawashukuru sana, uongozi wenu ni mzuri. Na waimiza wa mama wote wa Soisambo Mitua. Tujiunge ndani ya kikundi. Maana usipojiunga ndani ya kikundi, hakuna chochote utakacho faidika. Pia naimiza wazee wote wa Soisambo Mitua walete wakina mama waingie katika kikundi chetu cha namisomi CBO. Mbarikiwe sana. Changamoto nyingi katika vikundi vyetu. Lakini nataka kuhimiza viongozi wenzangu kana kwamba mahali ulipo shikilia mahali pale ili kikundi chako kiweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa advisor katika CBO katika Soisambu, nasema shikeni sana ulicho nacho mikononi mwako. Yes. Usiachilie mwingine akaweza kukupokonya. Ili vikundi vyetu viende, tuwafaa tuungane pamoja. Tuwaka asa team, tufanye kwa upamoja, tupendane, kila mtu apende mwenzake. Kila shughuli inapoendelea kwa mwenzake muone kana kwamba iko kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa hivyo tunaposhikana hivyo, kikundi yetu kitaenda mbali. Hata tutahitaji katika Pungoma County hii kikundi hiyo kote Pungoma County, ili tuone ya kwamba tutaenda na mnakani. Na tuahitaji viongozi wetu ambao muko siku ya leo, ambao mtatusikia katika media yetu ya siku ya leo, kana kwamba tunahitaji wamama waingie katika vikundi. Wazee waachilie wamama waingie katika vikundi, tutembee kwa upamoja, tufanye kwa upamoja. Ninapotoka mahali hapa nikienda kule nyumbani, watoto mungali watoto, labda umekopi hiyo pesa kulake nyama msakuluo alie okoleke pache tu msakuluo yesi avenali one buwezo weo kukole pache tu mungu mwoma la eba na boba li mwami Yesu afume. Usiwe tu kana kwamba ukipata pesa unakatalia kwa mfuko, utakuwa mama mzuri. Uchumbe imepita ndani mwetu kana kwamba tuwe na upendo na tupende wa ume zetu kuhabala anga kanibalikimbo kona mkitalangita. Mwami Yesu afume, tuwapende sababu walitutoa kwetu tukaishi kwao. Nataka niimisa wa mama wachane pia, popote ulipo ngara kama mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kikundi cha namisomi tumefanya, tumesimama sisi wachane, tunaonekana jinsi tulivyo. Lakini kikundi kitani ni wama namisomi kistresi chi wamos. Yani ubona soli wesu na msa akulu mungu umomo. Mwami Yesu afume sana. Kwa hivyo naimisa wachane kana kwamba shikeni mulicho nacho mikononi mwenu, ili mutembee katika hii vikundi, mukiimiza watoto vijana ili tuwalete katika vikundi vyetu. Kuna wenzetu wametoka mijini, wamerejea nyumbani huku reserve. Ninataka kuwahimiza ya kwamba mnapotoka kule nje, usisahau kuvaa mask. Kitu cha kwanza, tafuta mask iwe kwa mkono wako. Leo usiweke kwa bagi. Wacha iwe kwa mkono ili tuweze kujisuia na tulinde maisha yetu. Na kuna chanjo ambayo inaendelea kwa mahospitali. Wamama wana misomi, inahitaji nyinyi wote mchanjwe hiyo dawa ya COVID-19. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Musikae hivyo, maana hii ugonjwa ikuje ikushike, uwezo wetu ni wajini. Hatutaweza kutibiwa, hatutaweza kujitibu. Itapita na sisi. Tafadhali ninaomba ya kwamba mnapotoka mahali hapa, kama haujachanjwa, enda chanjwa. Mimi nikiwa mfano wenu, mimi nilikuwa nimeokopa sana hiyo shindano ya COVID. Lakini nikiongea hivi nimetungwa. Saizi nimemaliza karibu 2 weeks.
sijagonjeka, sijapata chochote, sijalala. Sasa ninakuomba kwamba wewe pia enda chanjwa ili tunapoingiana na wengine tuwe tumejizuia.